Sio watu wawili wa mwisho. Wati huyo jamaa maiko fanakiwa amekaa hapa sasa itakuwa. Mheshimiwa amekaa hapa chini. Sema unataka nini? Nende. Jambo kwa feti. Nauliza hizi kazi zenye zinakuaga za housing finance. Kwani zinakuaga zinapewa kina nani? Haya, asset finance. Hiyo ni kazi kweli? Anauliza housing. Nyumba za housing. Si nimetoka kuongelea tu hapa sasa hivi. Nafikiri swali yake nilikuwa nimeshajibu. Patia huyo jamaa. Namaskuru. Ndauso kadi yaga bado wiki ite. Ngoto kila maskuru mo kuri ya uthi na kuri kuki. Ile tuko na hapo gwatiri tuli andu othe iru. Ndauso ya kula. Ndauko na gwatiri ile. Ndio tunapatana kwa register. Tetakia dexi itu rogort kwa MC tuke yandikithia gutu ano mithiwa ngi. Akwe ndani ite kuongerwa ndi ni kuihura. Kani mutwara ngi. Kutukikiana kana kadexi gona ta gwasibu kana MC ada ogo dia lawan tondo wagi no maguthagura na ithu tugucaguraga tukuhiye rugendo ru rwa mabundi ithu tukimenyari andu mareyandika twaturi twichester group ya wira atukikwira wati andu obiu matiendete wira itwendete wira niko gatwa waga twende exiboko twiyandikithi haya nikende mucokerie nimwire ti ati ningurehe desk guku masha iyo kwaje ukairio ha gitumire dwariri oranenda kuona kio yake na kuirutira ke wake gumenyate ni mundu komite nene kumwe ya wira kwa keja wabe uke ofishi wea dekidia ofishi nigo menye u seriousness waku wawe no shireda weka atea na uga ofishi kwa kwa any day next week na utapata njoroge haya we boss Daring down, Dadung. Kanda wa oru. Nataka nione pia vijana wetu wako committed kwa hiyo kazi. Na kwa hivyo kuna ile step yako ya kwanza mpaka wewe mwenyewe ufa. Ona idea jeso ona hiyo ndo. Na ona hiyo mudo asoka. Era mudo ukia wiki atia. Kati wa kaka. Wake hao wetu wanali, wote warolu. Nungo kwa aje uke uwe katea Step ya mbele niweyo Nigotu wa atamudhoka No mabundi mbele meo kwa makieda wira Wira wa adoko Na wira wa avara Na muhe wa ashiku Amwa nikire huku Tonufanewe rado nekire huku Wira wa adoko ni edoko Na muhe Mweshimiwa Wanakavuru Wea adikidie kuliwe Neguo Wira wende uga no muhaka mudu oke witu ofishi Nwira okonie affordable Tuamwe Yes Mkubwa ninashukuru kwa hiyo chance ambao umenipatia Nafikiria last time ulikuwa pa last year Ulinipromise gitaa mbele ya watu kwa hapa tu Lakini nifuatilie hiyo gitaa mimi sijaipata Ah good Unajua kucheza ngita? Kabisa Niko na moja hapa tucheze tuone Haya, sawa. Utiendike nimo ya gita hala hizi. Oro zile. Wengu. Na gita todo, nende alulete yuma giri komi, eji giri komi nego gita rasio. Na gule gita, video gita na mshema niyo, ngo kamba kui na. Haya, geti. Haya, patia mama kwa hizi. Haya, mama kuja. Ishu yao ilikuwa ni mambo na 65 and above. Wanasema hawaezi fika. Haya, simama hapa, unye mie. Haya, simama hapa. Mwato era totie, totioe, kufatoro, matipie. Totie na kansi ya goto tuwara. Na neto kwada, kibieraji na we. We, niwa hono. We. Aya, ini moga kita ke besiko. Aya sah, jadi aya ni pun joki kiri dia. Aya. Aya sah. Maitu lah jira, ni ada yang buat dia nak buat dia nyawa dua kerugoku. Nanti gua, mesir dia, usir aku baga. No akan bertanggih mana juma tato. Nego gua. Nolu doshe ni kubaga wadiru, wako wade?
atheri koguo hiyo mambo tuanze panga na wewe sawa mheshimiwa mheshimiwa mdeni wa mwisho ndio okay mheshimiwa naona kwamba kulingana na vile mambo yanaendelea hata ile NYS kitu wetu nasema vijana wetu hawezi kuhudhuria sababu vitambulisho kwa vijana wetu inachukua muda mrefu sana. In fact, even for that recruitment, hata wakienda wana vitambulisho hawezi kuchukuliwa, hata kwa nyezi hawezi kuchukuliwa, hata kwa pezi hawezi kuchukuliwa. Kwa hivyo vijana ni bwana anakosa kazi sababu ya vitambulisho kuwekwa kwa muda mrefu sana kabla hajapatiwa. Can you do something concerning the need of IDs so that they can give an IDs Anaongea mambo na vitambulisho, vijana ku access kitambulisho inachukua muda sana ndio. Kuhusu IDs si hapa peke yake ni Kenya mzima. Kuhusu IDs delays aziko kabete peke yake ni Kenya mzima na government inajua na saizi production imeanza ya haraka. Alafu nikitaka kuongezea ku clarify hiyo recruitment ya NYS itafanywa Ndaragwa Wangige. Kwa hivyo ni Friday na vijana wote wakuje deep train and above Ndaragwa upande ya Wangige. Watachukuliwa vijana na wasichana wote between 18 and 24 years. Kujojo. Aje. Haya, huyo ongea akiwa mwisho. Ataongea akiwa mwisho, acha mama aongee tena. Tulia. Tulia. Thank you. Mine was about NHIF. I was asking whether you can consult with NHIF. We have collaboration together because when they come on the ground, nobody comes to find out whether we have NHIF cards. So we should have a small office maybe within our locality. Kiswahili. Tokubana hii NHIF and office na huko. Kana natu mea madwadu magioka hako ya adekithia. Todo hederea mwoto alwara. Tukawa na madhena maikimono maweka fundraising. Najigua nikulea dogoko a health. Namu hakamaka dhia ground wako na makaibithi ya duwati how important the card is. Todo hiyo ni joto safaga na hudhi weka fundraising. So we can even consult with NHIF kule head office. Mwane rama geto hehado a place. Nigeta tuhote kuirado hito. Orea kadio ye afata. Tuanakona adumaruare itadivitari. Tukare mwoni uratoko fundraise. That is my point. Sawa. Anauliza. Kadi ya NHIF yetu karibu. Mtu wote aweze kuwa msesi. Ndiyo? Juge ugenidivitari ya wagige. Yekuo. Na notu mwoniye. Ulea magi kanigumare hewe kwa. Sawa. Tuauliza pia tuone venye wataleta kadi karibu. Mheshimiwa ndako kaithia muno. Na ugeithia karingi. Yes, yo. Nye mheshimiwa nwajiri atiriri. Tadu wanda ato ilago inakirari. Sari ya hadu. Mwigirare ere tunyanya. Nini tasari ya hadu. Nwani yedio na nyanya. Ni nyanya tonete. Nini. Nyanya ibaya sigena. Ni. Nore kwenye tadu kwa belia ira hapo ka nyanya ona tuwaru. Wagila hau wakede yepe. Mheshimiwa, pero ya tutete ndani yake roski. Kuna kiosk, anasema pewe kamito. Hapa mheshimiwa nipe mimi kutia. Haya haya haya. Ninaambia hichi. Natonde darute wirali. Eh? Deda negere, nuku negera, mutumia omwe, atuke responsible. Washikweko. Washiko ni uyo. Washiko kwa. Ipatue washiko. Washiko, wakisha mutumia odeaji ya wina. Nega. Negirinano. Aya, aya, mheshimiwa Jembo anasema akana neno moja na haidi sana. Sidio jeshi. Aya,
Sawa, gushia dali ya leo ndugu.